Klabu bingwa ya Afrika leo imepigwa mechi moja kali sana, Simba dhidi ya AS Vita kutoka pale nchini Congo. Chris Mugaru anayeandikia goli la ushindi kwa njia ya penati ambayo ilisababishwa na mabeki wa timu ya AS Vita. Dakika ya 60 na sekunde 15, Chris Mugaru anaandika hilo goli kwa kupiga penati moja kali sana maridadi. Ikumbuke ya kwamba Chris Mugaru ni mshambuliaji kutoka nchini Congo na huyu ni mchezaji maridadi kabisa kutokea pale Congo. Katika mechi hiyo pia ameonekana huyu bwana Shishimbi ambaye alishawahi kuchezea timu ya Yanga na alikuwa kilaka kizuri kabisa pale Yanga. Sasa hivi yupo AS Vita, Simba.